Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Najitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa tu polepole kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi umenipa mimi. Katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka sasa kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kujintroduce, sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, na ikamata anga katika jina la Yesu Kristo, na ikamata nchi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa umeniumba kwa mfano wako ili nije nitawale, na ikamata ardhi kama mtawala wa Bwana. Unaanza kujintroduce kama masihi wa Bwana. Unajintroduce kama masihi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nimepewa mamlaka. Mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, na vaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Alafu unaanza kubomoa. Tunaanzaga na madhabahu. Sema kila madhabahu inayozuia maisha yangu, kila madhabahu inayoleta laana juu yangu, kila madhabahu inayoleta mateso kwangu, nazikamata, nazivunja, naziteketeza, naziponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele. Imeandikwa sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Imeandikwa utioshe kwa hisopo na zitakuwa weupe kama theluji. Baba, tunaomba msamaha kwa yote tuliyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Kama wana wa Mungu tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tunaikamata anga katika jina la Yesu Kristo. Tunaikamata nchi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila madhabahu aliyetengeneza kwa ajili yetu, kila madhabahu ya uharibifu, kila madhabahu ya magonjwa, kila madhabahu ya laana, nazikusanya kwenye ulimwengu roho, nazivunja. Anza kuzivunja sasa, anza kuzishughulikia sasa. Sema katika jina la Yesu Kristo, madhabahu ya kuibiwa nyota pasuka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu ya ukoo vunjika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu inazuia maisha yangu, na vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupasua sasa. Sema kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya ndoa yangu, kila madhabahu iliyotengenezwa ya familia kuleta magonjwa kwangu, kunizuia mimi, nazikamata kwenye ulimwengu roho. Kila madhabahu ya stagnation nazikamata, nazivunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzivunja, anza kuzipasua sasa, anza kuzifyeka katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu ni moto lao. Sema naachilia moto kwenye ulimwengu roho, na pasua kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na vunja katika jina la Yesu Kristo, na haribu katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za familia nazivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za kanisa za kishetani nazikamata katika jina la Yesu Kristo, nazivunja, naziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzivunja polepole tu. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Kila madhabahu waliotengeneza kwa ajili yangu nazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila madhabahu inayezuia maisha yangu, kila madhabahu inayeleta vizuizi kwenye maisha yangu, nazikamata sasa, nazivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu inayozuia watoto wangu, kila madhabahu inayozuia mume wangu, kila madhabahu inayozuia maisha yangu, nazikamata sasa, naachilia moto kwenye ulimwengu roho, nazipasua. Anza kuzipasua sasa. Sema pasuka katika jina la Yesu Kristo. Ewe madhabahu unayenizuia mimi, na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu inayozuia ndoa na ivunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu inayozuia maisha yangu, madhabahu iletayo magonjwa na ivunjilia mbali katika jina la Yesu. Anza kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzipasua sasa. Neno la Mungu ni moto lao. Anza kuachilia moto. Neno la Mungu ni nyundo inayevunja miamba vipande. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu iliyotengeneza kwangu na ivunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila madhabahu za magonjwa na pasua katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu inayenizuia mimi na vunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kupasua sasa. Anza kufyekelea mbali. Sema kila madhabahu za wafalme nazikamata, nazivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za wakuu nazikamata, nazipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za wachawi nazikamata, nazivunja
kwa damu na kondoo, anza kuzivunja sasa. Sema imeandikwa, nimepatiwa kwato za shaba, nitapiga mataifa mengi. Na vaa mamlaka kwa damu na kondoo, kwa kwato ya shaba na vunja madhabahu mengi katika jina la Yesu Kristo. Na pasua kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na vunjilia mbali na haribu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu sasa madhabahu za magonjwa, pasuka. Madhabahu za kifo, pasuka. Madhabahu za mauti, pasuka. Madhabahu za ufukara, pasuka. Madhabahu za ndoa za kishetani, na zivunjilia mbali kwa mamlaka damu na kondoo. Anza kuharibu sasa, anza kuteketeza madhabahu za kuchelewesha, pasuka. Madhabahu za kuibia nyota, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Omba tu polepole. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, imeandikwa bomoeni paka misingini. Na bomoa hata kwenye misingi ya magonjwa, madhabahu ya magonjwa, na ibomoa katika jina la Yesu Kristo. Anza kuibomoa sasa, anza kuivunja, anza kuiteketeza kila madhabahu aliyetengeneza kwa ajili ya watu wao, na zikamata na zivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila madhabahu inayezuia maisha yao, na zikusanya na zipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mchawi aliyetenga madhabahu juu ya watu wao, na mimi namkamata na mfyeka na vunja madhabahu yake kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nataka tuwakamate hao wachawi sasa katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema wakuu wao tutawafunga kwa pingu za chuma, na wafalme wao tutawafunga kwa minyororo. Nataka tuwashambulia sasa wakuu wa anga, nataka tuwashambulia sasa majeshi ya pepo wabaya, nataka tuwashambulia sasa wachawi wote, tuwashambulia. Na yule aliyejenga madhabahu tumshambulie, tumfunge, tumtandike, tumpasue, tumfyeke katika jina la Yesu Kristo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, na wakusanya wote watesi wangu, na wakusanya wote walioleta magonjwa kwangu, wafalme wa anga na wakusanya kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wachawi wote na wakusanya, kila roho inayenizuia mimi na ikusanya na ifunga kwa mamlaka ya damu. Anza kuwafunga sasa. Sema na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, wakuu wa anga hili, nami na wakamata na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Wafalme wanaozuia biashara yangu, nami na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wachawi wote wa familia na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga katika jina la Yesu Kristo. Sema na wakusanya wote kwenye anga, na wakusanya kwenye bahari, na wakusanya kila pepo mchafu aliyetuma kwangu, na mkusanya na mfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wachawi wote waliojikusanya kwangu, mizimu ya familia, na ikusanya na ifunga katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzifunga sasa, anza kufunga polepole tu, zikusanye. Sema katika jina la Yesu Kristo, na zikusanya na zifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila pepo aliyetuma kwangu, na mkusanya na mfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wachawi waliojipanga kwangu, na wakusanya na wafunga kwa damu na kondoo. Wasoma nyota waliojipanga kwangu, waiba nyota, na wakusanya na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa wafalme wao tutawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo. Baba, na wakusanya wakuu wote Baba waliojipanga ili kuzuia watu wao, wafalme wa giza waliojipanga ili kuzuia watu wao, na wakusanya na wafunga kwa pingu za chuma, na wafunga wachawi wote wa familia, nami na wakusanya na wafunga wachawi wanaozuia mafanikio ya watu wao, na wakusanya na wafunga kila pepo anayezuia maisha ya watu wao, na wakusanya na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na wakusanya, maana imeandikwa mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Baba, nashuka kwenye mapango, na wakusanya na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nashuka kwenye mashimo haribifu, na wakusanya na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mtaabishaji aliyemtaabisha mtu huyu, nami namkamata na mfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mtesi aliyemtesa mtu huyu, nami namkamata na mfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ukiwafunga vile, nataka tuwatandike, nataka tuwapasue, nataka tuwafyeke kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaombaje sasa? Unasema katika jina la Yesu Kristo, tazama leo ndio ile siku iliyofanya Mungu, ambaye adui wangu ameleta chini ya miguu yangu, nimtende kama anavyotaka mimi. Namkamata na mpasua, ewe mtesi wa maisha yangu, na kufyeka. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwafunja uliyefunga ndoa yangu, na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyefunga mtoto wangu, na kukamata na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Uliyefunga mke wangu na familia yake, na kukamata na kupasua na kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Uliyefunga mafanikio yangu, na kukamata na kupasua na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, vaeni silaha za Bwana za vita, ili mpate kupigana siku ya ovu. Sema na kukamata. Unasema tu kwa njia ya imani, na kukamata ewe mtesi wa maisha yangu, na kukamata na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mtesi wa biashara yangu, na kukamata na kuponda vipande
kwa mamlaka ya damu na kondoo na kuvunjilia mbali. Anza kuwavunja, anza kupigana nao, anza kuteta nao. Imeandikwa, vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku ovu. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, na vaa kigao na ngao, na toa upanga rohoni, na wafyeka na wavunjilia mbali aliyekaa kuzuia maisha yangu, na kuvunjilia mbali aliyekaa kuleta mauti kwangu, na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Waliojikusanya ili kuniharibu mimi, ili kuniangamiza mimi, na wakamata na wapasua katika jina la Yesu Kristo, na wavunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuachilia moto sasa, anza kuwateketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Elisha akasema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, acha moto toke juu uwateketeze, ewe jemedari na askari wako, na mimi kwa damu na kondoo, mimi ni mfalme, na achilia moto katika kila shimo ya uharibifu, na vunja na wapasua na wateketeza na wapondelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwavunja vipande ukiwafyeka. Sema, na wavunja na wafyeka na wapasua aliyejenga madhabahu juu yangu, aliyejenga madhabahu juu ya nyumba yangu, aliyejenga madhabahu juu ya nyota yangu, aliyejenga madhabahu juu ya biashara yangu, aliyejenga madhabahu juu ya watoto wangu, aliyejenga madhabahu juu ya biashara yangu, aliyejenga madhabahu juu ya kazi yangu, nami namkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mkuu wake namkamata na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Yule mkuu anayelinda biashara kwenye ulimwengu wa roho, na kukamata na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Yule mkuu anayelinda kazi kwenye ulimwengu wa roho, na mkamata na mpasua. Anayewinda maisha yangu, na kukamata na kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya uchunguzi iliyotuma kwangu, na ikamata na ifyeka kwa damu na kondoo. Kila monitoring spirit iliyetumwa ili nizuie mimi, na ikamata na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuivunja sasa, anza kuipondelea mbali, anza kushughulika nao. Shughulika na adui zako. Sema, ewe adui uliyekuja kunizuia, na kukamata na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Ewe adui uliyekuja kunifunga, uliyekuja kuharibu ndoa, uliyekuja kuharibu mtoto wangu, uliyekuja kuiba nyota, na mimi nakukamata kwenye ulimwengu roho, na kufunga na kupasua katika jina la Yesu Kristo, na kuvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, nitawapiga kwa fimbo ya shaba. Anza kuwapiga kwa fimbo ya shaba katika jina la Yesu Kristo. Anza kuachilia moto. Neno la Mungu ni moto lao. Neno la Mungu ni nyundo inaivunja miamba vipande katika jina la Yesu Kristo. Tena silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho, na wapasua wote waliojikusanya kwa ajili ya biashara yangu, na wapasua aliyejikusanya kwa ajili ya ndoa yangu, na kupasua aliyejikusanya kwa ajili ya nyota yangu, na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Sema, katika jina la Yesu Kristo, bali akapo shetani kwenye maisha yangu, na mkamata alipokaa, na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Bali akapo shetani kwenye biashara yangu, nami nakukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Umenijia kwa magonjwa, na kujia kwa jina la Bwana. Umenijia kwa ufukara, na kujia kwa jina la Bwana. Mungu ni hodari wa vita, na kushambulia kwa moto, na kupasua na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Anayezuia mapito yangu, na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyeweka mitego juu ya biashara yangu, na kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayewinda ndoa yangu, nami nakufyeka. Anza kuwafyeka. Dakika 3 tushughulike nao. Sema, ewe roho ya mauti uliyetuma kwangu, na kuvunja vipande katika jina la Yesu Kristo. Ewe mchawi unanijengea madhabahu, na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Silaha zako na zikamata na ziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wakuu wao na wakamata na wapasua katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele. Tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Imeandikwa, amelaniwa mtu yule anayezuia upanga wake usipate damu. Imeandikwa, amelaniwa mtu yule anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Baba, tufanye kazi yako kwa ulegevu. Tunavaa mamlaka, maana imeandikwa, usiwache mwanamke mchawi akaishi. Mchawi yoyote Baba aliyejipanga ili kuzuia watu wao, nami namshambulia. Wakala wote wa kuzimu aliyejipanga ili kuzuia watu wao, nami namshambulia sasa. Navaa kigao na ngao, natoa upanga rohoni, na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Anayekuja kuzuia ndoa, na kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyemzunguka mtu huyu ili kufunga njia zake za mafanikio, nami nawakamata kwenye ulimwengu roho, na wavunjilia mbali, na wapasulia mbali katika jina la Yesu Kristo. Sema, pasuka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mkuu uliyekuja kunizuia, na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Ewe mfalme uliyekuja kunizuia, na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo wa mauti uliyotuma kwangu, ewe pepo wa ufukara uliyotuma kwangu, na kupasua
pasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kupiga hizo pepo, anza kuzivunja vunja. Sema pasuka pasuka katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kufunga biashara yangu na kupasua pasua kwa mamlaka ya mwana kondoo. Aliyekuja kufunga kazi yangu na kupasua pasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kwenda vitani sasa. Sema na washambulia sasa, na wavunjilia mbali, na washambulia sasa, na wapasua. Maana imeandikwa, lile jua la haki lenye kuponya kwenye mbawa lake limezuka kwangu, nami narukaruka kama ndama mazizini, nikiwakanyaga waovu wanakuwa kama vumbi chini, wanakuwa mavumbi kwenye nchi. Nami nakukamata ewe mwovu uliyekuja kunizuia mimi, na kugeuza unakuwa mavumbi kwa mamlaka ya mwana kondoo, na kupasua katika jina la Yesu Kristo, na kuvunjilia mbali na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuachilia moto ewe mtesi wa maisha yangu, na kuteketeza kwa damu na kondoo. Ewe mtesi wa ndoa yangu, na kuteketeza kwa damu na kondoo. Ewe mtesi wa maisha yangu, na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mtesi unayegeuza watoto wangu na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtesi ulenifunga kwa herizi, na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Ewe mtesi unayezuia maisha yangu, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwapasua sasa, anza kuwafyeka, anza kuvunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Sema na washambulia kwa damu na kondoo. Aliyekuja kunifunga nami namshambulia sasa, namfyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kufunga uzazi wangu ili nisipate watoto, namfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyekuja kufunga uzazi wangu namkamata, nampondelea mbali. Tena imeandikwa, aonywae mara mingi akashupava shingo yake itavunjwa na dawa itapatikana. Ulioonywa mara mingi lakini ukasema ukaniakiwa madhabahu, nami nakukamata na kufyeka. Ulioonywa mara mingi lakini ukashindwa kuacha mambo ya kichawi, nami nakukamata. Kifo na kikupate ghafla katika jina la Yesu Kristo, na kushusha pande za mwisho za shimo kwa damu na kondoo. Ewe mtesi uliyekuja kufunga mtoto wangu, na kushusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo. Kifo na kikupate ghafla ewe mchawi katika jina la Yesu Kristo, na kuteketeza silaha zako na zipasua katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tupige mikataba yao, nataka tuvunje mikataba ya giza juu ya maisha yako. Kumbuka imeandikwa, wewe ni mwana wa nuru, giza halitokuweza katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, mikataba ya magonjwa, mikataba ya kifo, mikataba ya mauti, mikataba yote iliyotengenezwa kuzuia ndoa yangu, na zikamata na vunja kila mikataba yao, na pasua mikataba yao, na haribu kila mikataba iliyofanya na wachawi, na pasua kila mikataba iliyofanya na mama mchawi, na pasua kila mikataba iliyofanya na pasta mchawi, na pasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kupasua mikataba yao, anza kuvunja mikataba yao, anza kuteketeza mikataba yao, anza kuharibu mikataba yao kwa damu na kondoo. Anza kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba aliyetengeneza kwa ajili yangu, na pasua mikataba yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba za magonjwa, pasuka vipande vipande. Mikataba ziletayo kansa, pasuka vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Navaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba, kila maagano iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, na zikusanya kwa damu na kondoo. Na vunja kila mikataba, na pasua kila mikataba ya magonjwa iliyotengenezwa na wachawi kwangu, kila mikataba iletayo laana juu ya maisha yangu, na pasua mikataba za magonjwa, na pasua mikataba ya kifo cha haraka, na pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupasua mikataba, anza kuvunja mikataba yao, anza kupasua mikataba yao. Maana kwao kuna mkono wa mwanadamu, lakini kwetu kuna mkono wa Mungu. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye katika jina la Yesu Kristo. Na vaa mamlaka kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yetu, na pasua kila mikataba kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba za magonjwa, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Mikataba za kukosa, na fyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele, tunakuja kwako tena, maana imeandikwa, ikiwa watu wangu walijikusanya kwa ajili yangu, wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako na kuacha njia zao mbaya, kutoka mbinguni utawasikia na utaponya na nchi yao. Baba, tumekusanyika kwa jina lako tukivaa mamlaka. Kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yao, imeandikwa, fanya mikakati na haitafaulu, fanya mipango na haitafanikiwa. Kila mikataba iliyotengenezwa kwenye madhabahu, kila mikataba ya ukoo inayoleta laana, kila mikataba ya nchi inayoleta laana, na zikamata kwa damu na kondoo. Na pasua mikataba za magonjwa, na fyeka, na achilia moto, na achilia radi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na pasua mikataba za wachawi, na pasua mikataba na kiapo
za giza na haribu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja mikataba za giza, anza kupasua kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya mtoto wangu, kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya ndoa yangu, kwa mamlaka ya damu na kondoo, na vunja mikataba yote, na pasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema mikataba yote ya magonjwa, mikataba ya mauti, mikataba ya kifo cha haraka, nami nazishambulia sasa, nazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, na ziharibu kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya biashara yangu, kila mikataba iliyotengenezwa na wachawi aliyekula kiapo kwa ajili yangu, nami namshambulia, navunja kila kiapo ya kishetani kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupasua kila mikataba, vunja kila mikataba. Mikataba ya kucheleweshwa, pasuka vipande vipande. Mikataba ya kuzuia ndoa, pasuka vipande vipande. Mikataba ya kuibiwa nyota, pasuka vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Ewe mikataba uliotengenezwa kwa ajili yangu, na kuvunjilia mbali kama mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mikataba ya kuleta magonjwa, na kuvunjilia mbali kama mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, nayaweza yote katika yule anitie nguvu. Na pasua mikataba yao, na pasua mikataba za wakuu wa giza, na pasua kila maagano iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua kila matambiko iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na achilia moto, na achilia radi, na teketeza, na haribu, na vunja, na pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kufyekelea mbali kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, pasuka vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kufyekelea mbali, anza kuachilia moto. Mikataba nisiolewe, mikataba nifi kifo cha haraka, mikataba ya kuzuia biashara yangu, mikataba iletaye magonjwa, mikataba inayozuia ndoa yangu, mikataba inayozuia nisimiliki nchi, na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Katika jina la Yesu Kristo, vunja mikataba yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema mikataba ya umaskini, mikataba ya magonjwa, mikataba yote ya giza, na ishambulia sasa. Maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu. Kila mikataba iliyofanyika juu yangu hazitafaulu. Naziangusha, nazidondosha, nazivunja, nazipasua, naziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba iliyotengenezwa na mama mchawi, nazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba iliyotengenezwa na mababu wa familia, nazipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila mienendo mibaya iliyotumwa kwangu, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja pia na laana. Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila laana iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Laana ya familia, vunjika vipande vipande. Laana ya magonjwa, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Laana ya familia, maana imeandikwa, hakuna wezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Kila laana niliyopata mimi kupitia ndoa, na ivunja. Kila laana niliyopata kutoka familia, na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja kila laana, maana imeandikwa, haujakombolewa kwa vitu vinavyoharibika kama dhahabu na fedha, bali umekombolewa kutoka kwa mienendo mibaya uliyopokea kutoka kwa babu zetu. Sema kila mienendo niliyopokea kutoka kwa mababu, na ivunja. Mienendo ya kichawi, na ipasua. Mienendo ya magonjwa, na ipasua, maana hakuna wezaye kumlaani ambaye Mungu amebariki. Kila laana ya kichawi iliyotumwa kwangu, kila laana ya ukoo, kila laana ya nchi haitonipata mimi. Na ivunja, na ipasua pasua, na ifyekelea mbali, na iangamiza, na iteketeza kwa damu na kondoo. Laana iliyotumwa kupitia ndoa, na ivunja. Laana iliyotumwa kupitia damu, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Sema laana zote za damu, na ziangamiza. Laana za ukoo, na zivunja vunja. Laana za udongo, na zipasua. Laana za nchi, na zivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupasua sasa, anza kuvunja. Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila laana iliyotumwa juu ya mtoto wangu, kila laana iliyotumwa juu ya biashara yangu, kila laana iliyotumwa ya kuiba nyota, kila laana iliyotumwa, maana imeandikwa, hakuna wezaye kumlaani ambaye Mungu amebariki. Na vunja kila laana iliyotumwa juu ya maisha yangu, maana imeandikwa, mimi ni masihi wa Bwana, na hakuna wezaye kumnyoshia mkono masihi wa Bwana. Aliyenyosha mkono kunilani, na mpasua kwa namfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyenyosha mkono ili kuzuia ndoa yangu, namfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja. Sema naachilia moto katika ulimwengu roho, na pasua kila laana aliyetengeneza kwa ajili yangu. Naachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Na vunja laana zao, na zipasua pasua, na zifyeka, na ziangamiza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja kila laana. Laana ya magonjwa, pasuka. Laana ya kushika mtoto wangu, vunjika. Laana ya familia, pasuka kwa mamlaka ya damu na kondoo, na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuharibu kafara yao. Sema kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu, na iangamiza. Kila damu inayonena magonjwa, na inyamazisha
kwa damu ya mwanakondoo. Kila kafara iliyotolewa kwa ajili ya biashara yangu na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Kila kafara ya damu iliyotolewa kwa ajili ya ndoa yangu na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Kila kafara iliyotolewa na wachawi walionizunguka mimi na ipasua. Hiyo damu inayonena magonjwa na inyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu inayonena ufukara kwangu na inyamazisha kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Anza kufyeka, anza kuvunja kafara yao. Sema kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu katika kila madhabahu na zikamata na zivunja mamlaka ya damu ya mwanakondoo na ziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Kila damu inayonena magonjwa kuhusu mimi na iangamiza na inyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufyeka hiyo kafara yao, anza kuivunja vipande, anza kuipasua sasa, anza kuifyekelea mbali kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Unavunja kila laana, unavunja kila kafara, unapasua, unanyamazisha. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Nami nashinda hiyo damu ya kafara iliyotolewa kwa ajili ya watu wao na inyamazisha. Damu inaonena magonjwa na inyamazisha. Damu inaonena ufukara na inyamazisha. Kila kafara iliyotolewa na wachawi na ifyeka na iteketeza na ipondelea mbali kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa ashinda naye na Bwana atapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na achilia radi katika kila kafara, na achilia moto na pasua kila kafara ya kichawi, na haribu kila kafara iliyotolewa na mapasta wachawi, na pasua kila kafara iliyotolewa na wachawi wanaojiita makuhani, na pasua kafara zao na ziharibu na ziteketeza. Maana mimi ni mfalme kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Mimi ni mtenda kazi pamoja na Kristo katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa na yaweza yote katika yule anitie nguvu. Kila kafara iliyotolewa na wachawi juu yangu na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila damu inaonena mabaya katika kila madhabahu na ikamata kwa damu ya mwanakondoo na inyamazisha na iteketeza na ipondelea mbali na ivunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja sasa, endelea kupiga kafara yao katika jina la Yesu Kristo. Kila kafara aliyetoa ili kuiba mtoto wangu, kila kafara aliyetoa ili kuiba nyota yangu, na ikamata na ivunja na ikamata na ipasua katika jina la Yesu Kristo na mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Ile damu inayonena magonjwa na inyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Kila kafara iliyotolewa na watu wa familia na ifyeka na iteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Tunaomba tu katika jina la Yesu Kristo. Sema imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, na ponda kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, na yaweza yote katika yule nitie nguvu, na teketeza vyote vinavyoleta uharibifu juu ya maisha yangu, na pasua na haribu na fyeka na teketeza na vunjilia mbali kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Anza kuambia sasa katika jina la Yesu Kristo, umenijia na kafara zako, na mimi nakujia kwa jina la Bwana. Umenijia na laana, na kujia kwa jina la Bwana. Umenijia kwa magonjwa, na kujia kwa jina la Bwana, na kubomoa na kufyeka na kuteketeza na kuponda kwa damu ya mwanakondoo na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Biblia inasema Mungu amekutangulia, amesawazisha milima, amevunja mapigo ya shaba, amevunja malango ya chuma, amekupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Wachawi wanakutangulia, wanakuzuia. Sema katika jina la Yesu Kristo, yoyote aliyenitangulia ili kunizuia, yoyote anayeleta makwazo juu ya maisha yangu, na mkamata kwa damu ya mwanakondoo. Kila ukuta unaozuia baraka yangu, kila ukuta unaozuia, kila kizuizi kinachozuia baraka yangu, kinachozuia ndoa, na ikamata kwenye ulimwengu wa roho, na ibomoa na ivunja na teketeza kila kikwazo kilichowekwa juu ya maisha yangu, na pasua kila kizuizi kilichowekwa kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na haribu vizuizi vya ndoa. Anza kupasua sasa. Sema kila kizuizi cha ndoa na ipasua, kila kizuizi cha maisha na pasua kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Kila ukuta uliowekwa kuzuia mafanikio yangu na iskata na ivunja kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja, maana imeandikwa makwazo hayana budi kuja. Sema kila kikwazo kilichokuja kwangu na iangamiza na ipasua kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja kila kizuizi. Sema nateketeza kila mitego iliyoweka juu ya maisha yangu, na pasua kila kizuizi alichoweka kunizuia mimi, na pasua kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Anza kuachilia moto. Sema vizuizi vya biashara na ziharibu, vizuizi vya ndoa na zipasua kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Ule ukuta ulioweka kwenye ulimwengu wa roho ya kunizuia mimi, na ikamata na ipasua
pasua katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye, anayeleta makwazo kwangu na mbomoa katika jina la Yesu Kristo. Kinacholeta makwazo kwangu na kibomoa kama mamlaka ya mwana-kondoo, kinachonizuia mimi nisipate na ibomoa katika jina la Yesu Kristo. Yule pepo anayenizuia na mfyeka kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Anza kufyeka sasa, anza kuangusha. Sema naangusha 10,000 upande wa kulia, naangusha 1000 upande wa kushoto. Sema naangusha kila kizuizi upande wa kulia, kila kizuizi cha ndoa upande wa kulia na idondosha. Naangusha kila kizuizi cha kuzuia biashara upande wa kushoto na ipasua kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Anza kufyeka vizuizi. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila kizuizi kilichowekwa juu ya maisha yangu na haribu katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi kinachonizuia mimi nisipate kwa wakati na pasua kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Kila kizuizi kilichowekwa kunifunga mimi na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Nataka tupige kila kifungo sasa, nataka tuharibu kila kifungo kama watawala wa Mungu. Wewe ni mfalme lakini wamekufunga mahali. Ndio maana Biblia inasema roho ya Bwana juu yangu, amenitia mafuta ili kuwatangazia habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na vipofu kupata kuona kwao tena, na waliofungwa kupata kuachiliwa kwao. Unawezekana wewe ni mfalme ile umefungwa. Sema kwa mamlaka ya mwana-kondoo, na vaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Na vunja kila kifungo cha nafsi na ipasua vipande vipande, na pasua kila kifungo cha roho na vunjilia mbali kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Na pasua kila kifungo cha mwili na haribu kila kifungo cha kishetani aliyefunga nafsi yangu. Na vunja kila minyororo, kila cords, kila kamba na vunja kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Anza kuharibu. Sema kila kifungo cha kishetani iliyofunga biashara yangu na pasua, iliyofunga nafsi yangu na haribu, iliyofunga ndoa yangu na pasua kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Sema imeandikwa na yaweza yote katika yule anitie nguvu. Kila kifungo na zipasua katika yule anitie nguvu. Vifungo vya roho na viharibu kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Vifungo vya mwili na vipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kupiga kila kifungo, anza kupasua kila kifungo, anza kuvunja kila kifungo, anza kuteketeza kila kifungo kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Kila kifungo aliyoweka kwa ajili ya mtoto wangu na pasua kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Kila kifungo aliyoweka juu ya biashara yangu na pasua katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo cha nafsi na pasua katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Anza kuvunja, maana imeandikwa kila mizigo mizito itatolewa mbegani mwako na kila nira italegezwa kwa mafuta. Sema nalegeza kila nira ya kishetani na pasua kila kamba ya kishetani, kamba ya laana pasuka, kamba ya magonjwa vunjika, kifungo cha magonjwa pasuka, kifungo cha kuzuia ndoa na pasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kupasua kila kifungo aliyefunga mtoto wangu na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyefunga biashara yangu na kupasua sasa katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa njooni kwangu mliolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Jifunzeni kutoka kwangu, maana mimi ni mpole wa moyo na mkamilifu, na kifungo changu ni laini na nira yangu ni laini katika jina la Yesu Kristo. Kila nira nzito aliyenifunga mimi na ipasua, kila mizigo mizito aliyoweka kwenye maisha yangu na ipasua kwa damu ya mwana-kondoo. Sema nakata kamba za laana, nakata kamba za kifo, nakata kamba za ufukara, nakata kila nira kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Kila nira ya magonjwa pasuka vipande kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Kila pepo aliyetumwa kunifunga mimi na mfyeka, kila mchawi aliyetumwa ili kunifunga mimi na mfyeka kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Anza kuvunja kila kifungo. Sema kila kifungo cha roho, kifungo cha biashara, kifungo cha kuzuia uzazi, kifungo cha kumzuia mtoto wangu, kifungo cha nafsi, kifungo cha mwili, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunja vipande na zipasua na ziharibu na ziteketeza kwa mamlaka ya mwana-kondoo. In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa Jehova, nira yako ni laini na mizigo yako ni nyepesi. Imeandikwa tunayaweza yote katika yule atutie nguvu. Imeandikwa kwa damu ya mwana-kondoo hatimaye kuwa hodari katika Mungu na katika uwezo wa nguvu zake. Tunavaa mamlaka sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Kila kifungo aliyetengeneza kwa ajili ya watu hawa, vifungo vya roho, vifungo vya nafsi, vifungo vya ndoa, na zikamata kwenye ulimwengu wa roho, na zibomoa, na zivunja, na ziteketeza kwa damu ya mwana-kondoo. Achia nafsi zao, achia mili yao, achia na biashara yao kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Kila ukuta wa kuzuia biashara na ikamata na ibomoa kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Kila kifungo cha magonjwa na ikamata na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo cha stagnation na ikamata na ibomoa. Kila kifungo cha ndoa ya kishetani na ikamata na ibomoa kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Na achilia moto sasa, na achilia radi kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Vifungo vya mwili pasuka vipande, vifungo vya roho pasuka
vipande vipande, vifungo vilivyoletwa juu ya watoa naziharibu, naziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo, nazidondosha, nazipondelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja kila kifungo. Sema kifungo cha nafsi pasuka, kifungo cha familia pasuka vipande vipande, kifungo cha kuzuia biashara yangu, kifungo kinacholeta magonjwa na iharibu na iteketeza kwa damu na kondoo. Kifungo cha ndoa pasuka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe kifungo cha biashara pasuka katika jina la Yesu Kristo. Ewe kifungo cha kuiba nyota pasuka kwa mamlaka ya damu na kondoo, na viteketeza kila kifungo kwa damu na kondoo. Anza kuvunja kila kifungo katika jina la Yesu Kristo. Navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Kila kifungo cha kishetani na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo cha ndoa na ipasua. Kila kifungo cha biashara na ipasua. Kila kifungo kinacholeta magonjwa na ivunjilia mbali na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja kila kifungo. Sema vifungo vya nafsi pasuka, vifungo vya mwili pasuka, vifungo vya roho pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka sasa tujenge madhabahu, tuko karibu kumaliza. Tujenge madhabahu, wamedondoka vipande vipande. Gideoni alivunja madhabahu ya Baali akajenga madhabahu ya Mungu, nasi tunajenga madhabahu sasa. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mimi ndiyo mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga madhabahu ya ushindi tena, najenga madhabahu ya damu na kondoo, najenga madhabahu ya biashara, najenga madhabahu ya kuinulia tena, maana imeandikwa, Mungu anawainua wahitaji kutoka mavumbini, kutoka kwenye mahitaji, anawainua wenye njaa kutoka njaani. Najenga madhabahu ya kuinuliwa tena, najenga madhabahu mapya ya ndoa ya damu na kondoo. Anza kujenga madhabahu sasa. Sema katika jina la Yesu Kristo, najenga madhabahu ya ushindi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Katika jina la Yesu Kristo, najenga madhabahu ya ufalme tena kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, nayaweza yote katika yule anitie nguvu. Imeandikwa kwa damu na kondoo, mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga kwa mwamba imara kwa damu na kondoo. Anza kujenga polepole tu, unajenga. Sema katika jina la Yesu Kristo, najenga madhabahu mapya kwa mamlaka ya damu na kondoo. Najenga madhabahu ya biashara, najenga madhabahu ya damu na kondoo kwenye maisha ya watoto wangu, kwenye nyota yangu najenga katika jina la Yesu Kristo. Kwa biashara yangu najenga kwa mamlaka ya damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo, maana nyumba isipojengwa na Mungu basi mjenzi anajenga bure. Sema najenga kama mwana wa Mungu, najenga katika jina la Yesu Kristo. Ukijenga, nataka tusonge kwenye ulimwengu sasa. Unasema, Daudi akasema, Baba, nilifuatilia jeshi nitawapata, basi nitarudisha vyote. Nami nalifuatilia jeshi waliochukua nyota yangu, narudisha nyota yangu kwa damu na kondoo. Utajiri wangu na urudisha katika jina la Yesu Kristo. Baraka zangu nazirudisha, na anayezuia kwenye ulimwengu roho na mbomoa na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Narudisha nyota yangu, narudisha nafsi yangu, narudisha. Achia, unarudisha ukiwaambia achia, tena unawaambia inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ewe malango ya magonjwa na kubomoa, na chukua afya. Ewe malango ya ufukara na kubomoa, na chukua utajiri. Anza kurudisha mali yako sasa, rudisha polepole katika jina la Yesu Kristo. Sema, uliyeiba mtoto wangu na kubomoa, narudisha nafsi ya mtoto wangu. Uliyeiba nyota yangu na kuvunja vipande vipande, na irudisha sasa, na kufuatilia kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye mangamizi. Anza kurudisha biashara yako, anza kuitoa nyota yako kwenye mangamizi. Sema, nyota yangu njoo, biashara yangu njoo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayezuia na kufyeka katika jina la Yesu Kristo, anayeleta uasi na kudondosha na kuvunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia biashara yangu, achia kazi yangu, narudisha vyote vilivyoibiwa. Mali yangu nairudisha, nyota yangu nairudisha, utajiri wangu naurudisha kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana nimechoka kufanya kazi ya kuchosha usiku mzima. Unaanza kurudisha sasa, unaanza kurudisha. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa, ile miaka ililiwa na nzige utaturudishia. Imeandikwa, amemeza mali kutoka tumboni mwake, Bwana atatoa kwa damu na kondoo. Na vaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Aliyemeza nyota na kupasua, achia sasa. Aliyemeza biashara na kufyeka, achia katika jina la Yesu Kristo. Aliyemeza ndoa na kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyemeza watu wao na kufyeka na kuvunja
kuvunjilia mbali, aliyemeza kazi zao, nami nakushambulia sasa na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo, na kugeuza unakuwa kama vumbi kwenye sura ya nchi. Ewe mchawi uliyemeza ndoa, na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mchawi uliyeuza nyota, nami nakubomoa na kuvunja. Achia sasa, achia nyota. Inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Enyi malango ya kuzimu unayezuia biashara, na kubomoa katika jina la Yesu Kristo. Achia biashara zao, achia ndoa zao. Ewe malango ya kuzimu unayezuia kazi, unayezuia ndoa, unayezuia biashara, unayezuia watoto wao wasipate, nami nakubomoa katika jina la Yesu Kristo. Ewe mchawi unayeroga kwenye mapango, na kushambulia sasa na kubomoa. Achia nyota yao. Uliyeweka watu kwa chupa, na bomoa chupa zako. Achia sasa, uliyefungia watu chini ya madhabahu, na kubomoa katika jina la Yesu Kristo. Achia kwa mamlaka ya damu na kondoo, na waita njoo. Nyota zao naziita njoo, biashara zao naziita njoo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyemeza ndoa, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Achia, achia kwa damu na kondoo. Achia na biashara zao, achia na kazi zao. Anza kurudisha sasa. Sema, nalifuatilia jeshi walioiba nyota yangu, na wakamata na wafyeka. Narudisha nyota yangu, na wafuatilia jeshi walioiba mtoto wangu, na wakamata na wafunga na ponda. Achia nafsi yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kurudisha baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka imeandikwa, ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu, na wenye nguvu waliuteka. Sema, mimi ndio mwenye nguvu, nateka biashara yangu. Mimi ndio mwenye nguvu, nateka mtoto wangu. Mimi ndio mwenye nguvu, nateka nyota yangu katika jina la Yesu Kristo. Na anayezuia na mbomoa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayezuia na mvunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Anayeleta uasi na kubomoa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayezuia biashara yangu, na kubomoa katika jina la Yesu Kristo. Anayezuia nisipate nyota yangu, na kufyeka, na kufyeka. Narudisha nyota yangu, narudisha uhai wangu, narudisha afya yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayewinda mtoto wangu, na kubomoa katika jina la Yesu Kristo. Achia mtoto wangu. Anayewinda biashara yangu, na kubomoa kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kuvunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo, na kufyeka. Anza kuwafika sasa. Anayezuia biashara yako, pasuka vipande vipande. Achia. Anayezuia kazi yangu, na kuvunja kwa damu na kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kupasua vipande vipande. Maana imeandikwa, ilikuwa siku ya Bwana, Bwana akatoa upanga mkuu, nami natoa upanga mkuu, na wafyeka adui zangu, na waponda adui zangu. Anayezuia biashara yangu, pasuka. Anayezuia kazi yangu, pasuka. Anayezuia biashara yangu, vunjika. Achia. Anayezuia mtoto wangu, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Na uwezo wa Yesu leo, sema, narudisha vyote vilivyoibiwa, narudisha vyote. Baraka yangu iliyoibiwa nairudisha sasa. Nyota yangu iliyoibiwa, nafsi yangu nairudisha, roho yangu nairudisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaomba kama mtawala wa Mungu, unaomba kama mtu kwa wakati wake, unaomba kama jasusi la mbinguni. Sema, mimi ni jasusi la mbinguni, nadai nyota yangu. Wamenifunga sana, leo nataka mtoto wangu, nataka biashara yangu, nataka yule roho anayezuia, na mbomoa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayezuia nisimiliki nchi, na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Unarudisha, maana imeandikwa, mahali utakapokanyaga na waya miguu yako utapamiliki. Yoyote anayezuia watu hao wasimiliki, na mbomoa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayezuia wasimiliki biashara, anayezuia wafe kifo cha haraka, nami namkamata. Anayeleta kifo cha haraka juu ya watu hao, nami namkamata kwenye ulimwengu roho. Anayezuia biashara zao, anayezuia uhai wao, nami namkamata kwenye ulimwengu roho, na mponda, na mfyeka. Ewe mkuu wa anga unayezuia watu hao, na kudondosha, na kupasua. Umemeza mali leo, na kuvunja vunja. Achia sasa katika jina la Yesu Kristo, na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tulazimishe, Biblia inasema Mungu ametubariki kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tulazimishe zile baraka zikuje, zidhirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Unaombaje sasa? Sema, katika jina la Yesu Kristo, umenibariki mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho, na lazimisha baraka zangu zianze kudhirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Naamuru nyota yangu ianze kutenda kazi sasa kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Na yule anayezuia, na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Na yule anayezuia, na mponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na lazimisha akili yangu ianze kutenda kazi tena. Na lazimisha ndoa yangu ianze kuwa ndoa ya afya tena. Na lazimisha biashara yangu ianze kuinuka tena. Yoyote anayezuia kwenye ulimwengu wa roho, adondoke vipande vipande. Na lazimisha
Baraka zangu zianze kuonekana sasa katika jina. Anza kuomba sasa, sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, nyota yangu nailazimisha katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Huu ndio ujasiri nilionao ya kwamba nikiomba chochote na mapenzi yake basi atanipa. Basi naomba katika jina la Yesu Kristo, nalazimisha baraka yangu idhihirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Nalazimisha akili yangu ianze kutenda kazi tena. Nalazimisha nyota yangu ianze kutenda kazi tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ndoa yangu ianze kuonekana tena kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Afya yangu ianze kuonekana tena katika jina la Yesu Kristo. Na yule anayezuia kwenye ulimwengu roho na mbomoa, yule anayezuia kwenye ulimwengu roho na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unawavunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Alafu tunaweka ulinzi, sema katika jina la Yesu Kristo, naweka ulinzi juu ya ndoa yangu, naweka ulinzi juu ya mtoto wangu, naweka ulinzi juu ya biashara yangu, naweka ulinzi juu ya nafsi yangu, naweka ulinzi juu ya mwili wangu na roho yangu. Anza kuweka ulinzi, sema katika jina la Yesu Kristo, nyumba yangu nawekea ulinzi wa damu na kondoo. Unaweka ulinzi, alafu unafyeka, sema kama unaweka damu na kondoo, napiga roho ya kisasi, navunja roho ya kulipiza kisasi, naipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nikiweka ulinzi juu ya biashara yangu, naweka ulinzi juu ya nyota yangu, naweka ulinzi juu ya mtoto wangu. Unaweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa matayarisho ya farasi ni yetu, lakini Baba ni vyako. Tunavaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, maana imeandikwa ni haki yetu kuwalipa mateso kwa wale watutesao. Tunavaa mamlaka, kama kuna madhabahu ya mateso iliyosalia, na ishambulia kwenye ulimwengu roho, na ibomoa, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kama kuna mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya watoa, na zibomoa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kama kuna kafara iliyotolewa iliyosalia, na ivunja na iteketeza kwa damu na kondoo. Mikataba za magonjwa pasuka kama mamlaka ya damu na kondoo. Enyi wakuu wa anga, na washambulia sasa, na wafyeka. Enyi wenye mamlaka wanaozuia toa, na washambulia na wapasua kwa damu na kondoo. Ewe shetani kati ya wanadamu, na kufyeka na kuvunja na kushusha pande za mwisho za shimo, aliyefunga biashara yao na kushambulia sasa, aliyefunga nyota na kushambulia sasa, na kubomoa na kutahayarisha. Imeandikwa, jeshi linapojipanga kupigana nami, moyo wangu utaogopa. Ewe jeshi uliojipanga kupigana na watoa, nami nakushambulia na kufyeka na wavunja na lisambaratisha. Ile jeshi la kuiba nyota na lisambaratisha. Amekuja kwa njia moja, anasambaa kwa njia saba. Ewe jeshi uliyekuja kuiba biashara na kusambaratisha njia saba, achia kwa damu na kondoo, na achilia moto kwenye ulimwengu roho, na achilia radi katika jina la Yesu Kristo, na watahayarisha. Imeandikwa, aliyefanya chuki na hasira juu yetu ataibika na kutahayarika. Anayeshindana na sisi atakuwa sio kitu tena. Yule anayeshindana na watu hawa, yule anayeshindana na biashara zao, yule anayeshindana na ndoa zao, nami nakushambulia sasa na kugeuza. Unakuwa kama kinyesi, ewe roho ya mauti, na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Enyi majeshi ya watu waliokufa, na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Enyi jeshi la manefili, na likamata kwenye ulimwengu roho na lipasua. Enyi jeshi la makuhani wa giza, na wakamata kwenye ulimwengu roho na wafyeka na wavunja. Achia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na sababisha moto, na teketeza kulia, na sababisha radi, na haribu kushoto. Aliyejenga madhabahu ya kichawi juu ya watu, pasuka vipande. Aliyejenga ukuta wa kuzuia mafanikio, na ubomoa. Na lazimisha baraka zao zianze kuonekana kwenye ulimwengu roho, na jenga madhabahu mapya, na weka ulinzi juu yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Baba, tumeomba haya kupitia mwana wako Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba kwa kuamini, amen.